Moja kwa moja tuangazie hali itakavyokuwa katika saa 24 zijazo. Kwa majina naitwa Marie Yambo na ni usiku wenye ukavu kote nchini, maeneo ya kaskazini mashariki hadi katika sehemu za ukanda pwani hapa Nairobi na vile vile katika maeneo ya magharibi mwa nchi. Ni hali ambayo tutamkia kesho asubuhi vile vile, vipindi vya jua kishamiri kote nchini tukianza na sehemu za kaskazini mashariki mwa nchi tukishuka hadi sehemu za ukanda pwani, japo katika maeneo ya Mombasa, Malindi na Kilifi tunaona kwamba kutakuwa na hali ya mawingu nyakati za asubuhi, lakini hali hiyo itaweza kupisha vipindi vya jua sawa sawa na sehemu za hapa Nairobi. Magharibi mwa nchi vile vile kutakuwa na vipindi vya jua sawia na sehemu za Turkana na Samburu. Tukiangazia hali itakavyokuwa nyakati za mchana, na ni kwamba vipindi vya jua vitaendelea kushamiri, lakini wenyeji wa Kisii na Kakamega huenda kukawa na manyunyu ya mvua katika maeneo hayo. Katika sehemu za Samburu na viungani mwake pia tunatarajia kuwepo kwa vipindi vya jua sawia na sehemu za hapa Nairobi. Viwango vya joto vitasalia kwa juu, 39 katika sehemu za Mandera, 38 katika sehemu za Garissa. Hapa Nairobi vitafikia nyuzi 28. Na basi kwa hayo na hitimisho utabiri wa hali ya hewa jioni ya leo. Tupatane hapo kesho, Maulana kiridhia. Kwa heri.